Unazingua sasa. Mimi mwenyewe unajua nilivyo sasa. Mimi mwenyewe najua nilivyo. Tutaoneshana umwamba. Fresh. Kama unataka kuoneshana umwamba basi twende. Dada, unaishi wapi kwani? Naishi mtaa saba tu kaka yangu. Kwani vipi? Sasa safari ya wapi sasa dada yangu? Naelekea sokoni. Tulia kwanza niongee na huyu dada. Tulia kwanza wewe, tulia wewe. Sasa hivi? Ah, unasikia mwamba? Hebu tulia kwanza wewe. Sasa mbona sikuelewi mwamba? Mimi mwenyewe sikuelewi. Sasa dada. Sikizeni niwaambie. Mhm. Kama nyinyi mmeshindwa kuelewana, basi to bet, tuone nani mshindi. Ikiongea kwenye mnyama, itakuwa ni wewe. Ikiongea kwenye mtu, itakuwa ni huyu kaka. Okay. Wow. Ndotakaanzia, si ndio? Au mnaonaje? Beti. Mimi najulikana mshindi nipo. Lazima tu nimpige huyo dogo. Umeona? Nafasi yako sasa wewe mnyama. Kweli. Maana mimi ndo najulikana. Mhm. Unaona sasa dadangu? Kwa hapa na hapa dakika mbili mbili hapo. Kwa mimi dakika mbili au dakika mbili? Na dakika mbili. Okay. Mm-hmm. Unaona sasa dadangu? Mhm. Ko. Unaonaje tukifanya maisha yani unikubalie yani nimetokea kukupenda uwe mke wangu sawa? Mm-hmm. Kwa hiyo kwanza unajiona ulivyo. Kamuita kwa ni kadogo sana. Ila una mfupa mkubwa sana. Yaani utanenepa dadangu, utanenepa. Yaani hutotembea tena. Yaani hii miguu naiona hii miguu. Mhm. Yaani utakuwa bonge la mama mnene hivi. Yaani paka utaingia kwenye nyumba, nitakujengea yaani kama zizi la ng'ombe ndio utakuwa unakaa humo. Kwa hiyo hebu nikubalie dada ule maisha, eh? Ndio hivyo. Kwa mimi nitakuwa nimekaa mle mwenye zizi kama ng'ombe au? Si hela yangu na kutunza nini mtu mwe. Yaani kila kitu, wapishi nini, watumishi ndani, kila siku anafua watumishi. Kwani wewe kazi yako ni kula na kulala? Unaona? Tunaenjoy maisha. Yaani utanenepa, utakuwa bonge la mtu. Utakuwa mweka kasio bwana. Yaani mimi nenepa niwe kama mnyama au? Si hivyo hivyo. Sina kutunza. Hautaki kunenepa, hutaki kula maisha. Hapana. Mbona sikuelewi sasa dadangu? Siwezi nikanepa kiasi hicho. Sasa nikishinda kutembea hata uone ndio utakapokana nipeleka nani? Mimi bosi. Nitakupeleka kwa gari. Gari langu lipo. Kila kitu, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Unaona? Hebu nikubalie dadangu ile maisha. Bado nataka kuwa wakufeli, binti mzuri. Bado nataka kuwa wakufeli sasa. Hapana kaka yangu, mimi siwezi. Yaani tu mwili wangu tu niliona unanitosha. Mimi naona kaka yangu dakika mbili zimeisha. Kwa hiyo tunaanza na mwenzio. Okay, namsikiliza. Unakaona kaka jani dada? Penda mimi. Nakutunza. Utakuwa yani utakuwa mwembamba mzuri. Maana hutaki kunenepa nimekuona. Utakuwa mwembamba mzuri kabisa yani kama kaka jani aka. Kiasi kwamba ukiwa unatembea yani. Ukiwa unatembea usije upepo. Ukija upepo yani utaenda na upepo. Hapo utakununulia kama mvuli kamoja kazuri kabisa. Utakuwa unatembea nako ina maana kukinga nini? Kukinga upepo. Umeona dada yangu? Nikubalie tu mimi basi. Inawezekana kweli wa kaka? Sana yani, inawezekana. Kwa mwili wangu huu nikole ni kama akajani. Ndio. Si inaweza ukaja tu upepo kanipita nikadondosha kwa upepo. Ukiwa unatembea sasa takununia kama mwambuli kakukinga upepo. Kwa upepo ukija ule mwambuli ndo unanizuia. Unakinga yani unashikiza kwa kama mwambuli tu hivi kidogo afu nitakupa mlinzi atakuwa anatembea na wewe alafu amekinga kwa kama mwambuli. Sasa kaka jani. Sasa kukaa mshoka nitashindwa. Hamna utakaa tu utaachaje kukaa sasa? Hapana kaka, yani soka zako hata sizielewi.
Yaani mimi niko ndio kama kajani haka. Ah nielewe basi. Hapana, mimi nimeshindwa kuelewa. Yaani naona maneno yangu yani hata yaniingii kwanza. Yaani mwingine aniambie niwe mnene, mwingine aniambie. Fanya hivyo basi. Hapana kaka yangu. Yaani mimi nimeshindwa kabisa. Yaani niko ndio kama kajani. Sawa. Itaonekana. Oh, fresh mwamba yeye. Niko bomba. Tuko poa poa. Naona mna kamchakato fulani hapa au vipi? Ah, live bila chenga. Tuache tu kwanza wewe tuongee na. Yeah, mambo vipi? Poa kaka, mzima. Mzima kabisa. Wema lakini. Perfect. Hebu njoo kwanza kidogo dada yangu. Ah, it's a total peace namna hii yani. Ah! Ai sia kali sana. Tota menona. Peace kali yani. Sasa tunaanza nakwambia kila siku mdogo wangu. Yaani hujui kabla kupiga, yaani huna sela kabisa yani. Wewe mwenyewe kila siku nakwambia huna sela. Hata mtu awe kama haka. Kweli, kweli kama haka. Kweli. Inakubali. Hata unasema mtu ananena hivi. Eh? Unakula imeisha sasa na enjoy. Mtu atakuwa anatembeaje? Na enjoy sasa. Unazingua bwana. Mabosi wote ni manene. Bora hata wewe mwembamba hivi. Fanya imeisha basi. Zaka. Leo unafeli. Ah. Yeah.